Babe, ina class ni nani? Ah, ina kuvatu hapa. Seriously? Nilipata. Ai, me can't continue like this, Ala. Me ni sahau ba. Utakufa yule. Utakufa vibaya wewe na kuumia. Ala. Babe, macho. Macho. Yani uwezi nibega hata nirudi? Subi mumu. Mungu tatu unanifuata. Failure. Mbei na napenda kama. Ndio mbona unaenda? Fanya aje. Ndio mbona unaenda? Enda hivyo. Na hapo chini utapata chali mtoto umwambia kuje. Sawa. Mama and I'm always the best. Thank you. Well, thank you. Thank you. Ah, wallahi nitakuwa nalipa token zangu. Shit. Mzee nakama. Hiyo ni Kipchoge. Umefanya nini buda? Wewe sasa bwana tupata. Buda ni nini? Ninaangalia buda. Naangalia picha manzi yangu. Allah. Unaangalia picha manzi yako saizi buda. Tafuta buda. Unajua mimi huangalia picha huu dem nikiwa kwa noma yote. Ndio najiambia kama naweza survive na huu dem. Kuna ngori saizi survive. Hicho fala. Hiyo ngori ingine tofauti na demu yako bwana. Allah, it's family issue, Buddha. Hakuna ngurisizi pale. Ni survive na uden. Ja Paul, unajifanya utatoroka. Sasa mimi sasa bro. Ndio mnarusha hapa mawe. Eh? Sasa mimi. Nafanya kitu. Tulikuwa na